بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، نينو لمولا والفرقان كتوكاننا هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. نيمكوي مهلا بينجي الفرقان ومعرفة نكو نكيرة يمكوي الفرقان نيمكوي فرقان بلا ألف نلامو إكيو إن ألف نلامو هو يمكوي كمعرفة نيكيو يمكوي بلا لامو bila alifu na lamu imekuwa kwa nakira. Hayo ni masala yalofungamana na kawaida na dasturi za nahwu. Lakini al-furqan itakuwa imekusanya furqani zote. Na kwa hakika furqani zote ni furqani moja tu. Lakini yalokuwa ni madhumuni ya furqan. Tulifahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani ameiteremsha Qur'ani huda linnas, ni uongofu wa watu. Kisa na uongofu hunu wazidi kufafanuliwa na neno lake wabayinati minal huda. Pana ufafanuzi, ubainifu, wahini huda. Yamekuisa maneno hapo. Walfurqan. Pana na furqan. Furqan ilipatikana katika Qur'an. Furqan yapatikana kwa mwenye kuitaka. Furqan haipati yoyote. Na Furqan ina masharuti yake na ina miko yake mpaka utakapokuionea utamu. Kama chakula huwezi kukionea utamu, huyo hapo huisi kukipika. Na mpaka ukipike ukionee tamu, ni sharti uwezi pimo. Chakula hiki chataka kiasi gani, hiki kiasi gani, hiki kiasi gani. Lakini kwanza tuieleze, furqani ni kitu gani? Ma huwa al-furqan? Nini furqan? Furqan, mtu yoyote aweza kufahamu kwamba ni kitu kimetokana na kufarikana, kufarikiana, kufarikisha, kitu kuwa kimekuwa, kimefarikanisha, kufarikana. Al-furqan. Lakini kufurukanisha huku sio kufurukanisha kama vile mume na mke ukawapusha au hiki na hiki ukakieka mbali, la. Madhumuni ya al-furqan ni kupambanua baina ya haki na batil. Madhumuni ya al-furqan ni kupambanua baina ya halali na haram. Al-furqan ni kufahamu baina ya lenye kufaa na lisofaa. Hii ndiyo maana ya furqan. Na ukitaka, sharti ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na hili hatulineni sisi, latokana na hiyo hiyo huda linnas, yatokana na hiyo hiyo wabayinati minal huda. Furqani yatokana na kumcha Mwenyezi Mungu. Soma neno la Mola kwa ufupi tu, intattaqullaha yaj'al lakum furqana. Mkimcha Mwenyezi Mungu atawajalia furqan, atawapa furqan. Tumeelewa? Kifungu cha kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. نقران يا من يمي وفرقانا يميكو يعني فرقان يكو إذا كفاهموا هيكي شفا نهيكي هكفاي. قرآن يميكو يكو بمبنوا نكفاهميشا بين حلال حرام كو جليو إسوم كو ترتيب لتقرأه على مكث. Isome kwa utulivu
na upelelezi, sharti ya kwanza iko takwa Allah. Si Furqani tu, somo lolote utakalo kulisoma, elimu yoyote ambayo kwamba wewe waitaka na wataka Mungu Mola. Na hapa sina budi ni nene mara nyingine watu utuambia wataka Allah akufundishe. Hiyo yategemea jarasi ya sauti. Sa nyingine ukinena wataka Mungu, utaona utamu wa neno la Mungu. Na tofauti na neno la Allah, ingawa Allah ni lafdhul jalala, ni la Kiarabu, limo ndani ya Qur'ani, lakini katika elimu ya sauti kuna kitu chaitwa jaras, kengele. Mimi nataka kukifanya kitu alichokitaka mwenye azi Mungu. Yani mwenye azi ni Mungu. Nafanya kitu alichokitaka mwenye azi Mungu. Wala hatuneni mtu asinene nataka kufanya kitu kitakacho Allah. Utumika yuzi, yamekuwa yuzi yuzi hai. Lakini asili ya kilugha, pamoja na ihtiramu yetu, na kuliheshimu lafdhul jalala, lakini kuna na utamu wa katika maneno kutafautiana katika lugha. Sasa wewe ukimcha Mwenyezi Mungu, haki ya kumcha, basi sio kwa atakupa Furqani tu, atakufundisha. Tumekwambia hapa, hata ukitaka kusoma elimu, usomeshwe na Mwenyezi Mungu, basi ukimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusomesha. Latokana na hili hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ilikuwa ni hudan linnas. Qala Ta'ala wattaqullah wa yuallimukumullah. Mcheni Mwenyezi Mungu, atawafundisha Mwenyezi Mungu. Ikiwa itakupitia katika mawazo yako labda Mwenyezi Mungu atakufundisha ni kwamba atashuka aketi nawe upige na maondo akusomeshe, na wewe ukipokea, hata mtume hakufundishwa namna hiyo aliyetiwa Jibril. Lakini Mwenyezi Mungu atakufundisha utakapokuwa wewe unatakwa, wakati wasoma wewe wamcha Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mimi nasoma ni wanufaishe watu. Mimi nasoma nitangaze ilmu. Mimi nasoma nitoke katika uwinga. Mimi nasoma na huku nikizengea ikhlas, usafi na nia njema. Basi Mwenyezi Mungu atakufundisha, atakusomesha. Khidr, Nabi Allah Khidr, Mola alimwambia Nabi Allah Musa, huyu mtu tumempa wenyewe elimu. Wa atainahu min ladunna ilma. Tulimpa kutoka kwetu elimu. Hakwenda kwa mwalimu. Lakini kuwa hakwenda kwa mwalimu, alikuwa unazo zile mukawimati, matayarisho. Na Mola alipoyaona matayarisho yake ni ya kisawa, wa atainahu min ladunna ilma. Tulimpa pale pale elimu kutoka kwetu. Kwa ajili hiyo kuna elimu pia yaitwa al-ilmu ladunni. Al-ilmu ladunni, elimu iliyotoka kwa Mola moja kwa moja, kama sura alipewa Khidri na si mtume, alikuwa nabii. Na hata hono unabii, kuna baadhi ya ulamai wanena la alikuwa ni abdun salih. Fawujada abda min ibadina saliha, alikuwa ni mja mwema. Wengine wametuambia alikuwa ni nabii, lakini hakusikilia daraja kuwa ni mtumi alotumilizo. Hakuwa rasul, alikuwa ni nabii. Akatoka Nabi Allah Musa, alikuwa ni nabii na ni rasul. Sababu kila rasul kwanza huwa nabii, na si kila nabii kuwa rasul. Akatoka Nabi Allah Musa, ni rasul na ni nabii, akaya kwa Khidr ambaye kwamba alikuwa ni mja mwema au ni nabii kwa kauli yenye nguvu. Lakini utaona wapi rasul nabii kuya kwa nabii? Lakini alipata al-ilmu ladunni, hiyo Furqan, na elimu kutoka kwa Mola. Sasa ukitaka hiyo al-Furqan, kwanza mche Mwenyezi Mungu na usome kwa ikhlasi, wala isiwe nia yako mimi nataka kusoma nipate hiyo hiyo Furqani. Soma wa soma, uipate usipate, nia yako ni kusoma, Mwenyezi Mungu atakupa.
Furqan ni kuweza kupambanua baina hiki na hiki, na pengine katika ile hukumu uliyotoa hata watu watakuuliza umeipata wapi, hikima hiyo umeipata wapi, maneno hayo yatoka wapi. Ndio ulama wakatuambia al-Furqan nurun yakdhifuhu Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi al-muttaqin. Furqani ni nuru, ni ilmu ya nuru. Mwenyezi Mungu huisukuma, akakutilia, akakuatilia, ikaingia katika nyoyo za wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ile intatakullaha yaj'al lakum furqana. Sharti ya kwanza wewe uwe una takwa, utapata furqan. Angalia Imamu na Shafi'i alikuwa ni mwanafundi kwa Imamu Malik. Imamu Malik ni shekhe lake Imamu Shafi'i, ni mwalimu wake. Lakini ilikuwa wakati huyu shekhe akamwambia mwanafundi, mimi nimekosa, wewe umepata. Namna gani? Kulikuwa kumeketiwa siku moja, akaingia bwana mmoja amtaka Imamu Malik kuzungumza naye. Akaingia Imam Shafi uketizie, ule bwana akaenda mpaka kwa Imamu Malik akamuuliza swala. Akamwambia, mimi nimemwambia mke wangu kama wewe si mzuri kushinda mwezi, basi nimekuata. Ikiwa wewe mke wangu hutokuwa mzuri kushinda mwezi, basi nimekuata. Imam Malik akamwambia, hoyo amezee kuatikika, hakuna kitu kizuri kama mwezi. Mke wako hawezi kuwa mzuri kama mwezi, ameatikika. Sasa Imamu na Shafi'i na yeye ni mwanafundi, aona ile mazungumzo kule, ishara za mikono na hili na hili. Alipotoka Imamu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i akamuuliza huyu alikwenda kuuliza swala, mlikuwa mkizungumza nini? Na yeye apate faida, akamwambia, nimemuuliza al-Imam Malik swala lolonipata mimi, nalo nilikuwa mimi nimemwambia mke wangu kama wewe hutakuwa mzuri kushinda mwezi, fa anti taliqun, wewe nimekupa talaka. Ehe, amekujibu nini Imamu Malik? Ameniambia ameatikika, sababu mkeo si mzuri kama mwezi, hakuna kitu kizuri kama mwezi. Imamu na Shafi'i akamwambia hakuatikika, haikupita talaka, bado ni mkeo. Sasa na Imamu Malik kule naye awaona hawa wazungumza, akaya akambe, hemu alikizungumza nini? Al-Imamu Shafi'i au atilmidhu Shafi'i, hapo ni mwanafundi, akamwambia tu alikizungumza masala ya huyu. Akambe, hey, wewe waona iye? Akambe, mimi naona hakuatikika, talaka haikupita. Haikupita namna gani? Naye amenena ikiwa mke wake si mzuri kushinda mwezi, mke wake ni taliq amemwata, kuna kitu kizuri kushinda mwezi? Imam na Shafi'i kambia, naam, kiko. Kiko. Na ni mtu. Mtu ni mzuri kushinda mwezi kwa ajili hakuatikika. Furqani. Umetoa wapi? Qala ta'ala laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri, kwa ajili hakuna umbo zuri kama la mwanadamu la shinda mwezi. Pale pale al-Imam Malik akamwambia, asaba Shafi'i wa akhta'a Malik. Umepata wewe Shafi'i, mwanafundi wangu, mimi mwalimu wako nimekosa. Na hapo utaona insafi ya watu, hatuko hapo, lakini angalia insafi. Mimi mwalimu wako nimekosa, wewe mwanafundi umepata. Kisa Imam Malik akaandika kwenye ubao, man arada al-ilma an-nafis fa alayhi bi Muhammad ibn Idris. Anaitaka elimu nafis iliyokuwa ghali, mzuri, yenye thamani. Nafis, iangalie sini hiyo. Fa alayhi bi Muhammad ibn Idris. Nashike elimu ya huyu Muhammad bin Idris. Imam na Shafi'i alikiulikana yeye ni Muhammad, babake ni Idris. Man arada al-ilma an-nafis fa alayhi bi Muhammad bin Idris. Ukitaka elimu nafis, mzuri, ghali,
مشيك يا محمد بن إدريس. إمامنا الشافعي كاونا اللي مانديش نايا كشيكا كيانديشي أكانديكا تيني. كل ذلك من مالك. يوتي هايا توكنا نمالك كويا يو هايا. Ushahidi tutakao, tutanena hapa, Mwenyezi Mungu alikuwa ameweza kumtia nur Imamu na Shafi'i amelifahamu lile. Tunene Imamu Malik na yeye ndiye mwalimu alikuwa hana. Hatunena hilo. Adabu yetu haitupi. Hakuna adabu ya mtu kunena huyu mwanafundi humshinda mwalimu wake. Huo si adabu. Lakini kana kwamba hikma ya Mola na takdiri yake ataka kutuonesha kwamba yakhtasu bi rahmatihi man yasha. Hii ni rahma, ni furqan ameipata. Haimu ndani ya zitabu, huwezi kunena yako kwenye kitabu gani haya. Ni Mwenyezi Mungu alimtia ilham akafahamu. Moya alimwambia kijana chake, huyo mke uliyomuoa mimi sikumpendelea, muate. Kijana amtaka mkewe, hawana zita, hawana utesi, wapendana, waishi kisawasawa, basi baba tu hataki. Sitaki mwanangu, mke huyu mimi uliyomuoa simtaki, muate. Ni mtihani mkubwa. Kila wanazuoni awaulizao waambia lazima muate, sababu huwa bil walidaini ihsana, baba na mama lazima wati. Madamu baba yako amekwambia muate, muate. We huoni Sayyidna Umar ibn al-Khattab alimwambia kijana chake Umar Abdullah, Sayyidna Umar ibn al-Khattab alimwambia kijana chake Abdullah bin Umar ibn Umar alikuwa ameoa. Hayo hayo ya. Sayyidna Umar kamba manangu mke huyu muate. Abdullah bin Umar kamuata. Basi na wewe lazima muate. Madamu babako amekuamrisha muate. Kila kimwendea mwanachuoni hapati faida yote, amwambie muate. Madamu babako amekulazimisha, ni kama Sayyidna Umar alipomlazimisha Abdullah bin Umar kijana chake. Masala yakaya mpaka kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Alipoyasikia akamwambia kijana usimuate mkeo, hata babako akakwambia. He, watu wakastaajabu, ulamai wakastaajabu, kaya kuulizwa namna gani. Akamwambia naam, asimuate. Haimaanishi ikiwa Sayyidna Umar bin al-Khattab alimwambia kijana chake Abdullahi muate naye akamwata, utukue hilo uliweke hapa, fatwa hiyo uiweke hapa. Hakuna. Huyu kijana atakapokuwa ni kama Abdullah bin Umar na babake Umar ni kama Sayyidna Umar, hapo utamwambia muate. Lakini huyu ni nani? Ni nyani. Na Sayyidna Umar ni nyani, na Abdullah ni nyani, na Abdullah bin Umar ni nyani. Farku baina samai wal ardh. Umwambie mtu tu madamu babako? La. Wapime wale. Ikawa ile ni furqan. Furqan. Na hadithi za furqan ni nyingi sana. Ni nyingi. Mwalimu uliza Abu Hanifa, mimi au ikiwa mtu amemwona mkewe kwa mfano apanda, au kimezuka haswa, lakini kizuke kisizuke chamkinika, mwambie mkewe alikuwa amepanda ngazi, akamwambia uchendelea yu kupanda nimekupa talaka, na ukishuka nimekupa talaka, na ukiyatiliza nimekuata. Maana hakuna ila mmoja katika matatu: apande yuu amalize haja yake, au ashuke, au aitupe, ayatilize.
Ule bwana kamwambia mke wake, ukipanda hiyo ngazi nimekupa talaka, na ukishuka nimekupa talaka, na ukiyatiliza, yani ukaitupa, nimekupa talaka. Mwanamke ikawa metoshea haisi sasa, apande ashuke aitupe, taitupa vipi? Akifa ukawa huulizwa sasa, tufanye kitu gani? Tufanye kitu gani? Watu wakaya kwa al-Imam al-Azam Abu Hanifa, tufanye kitu gani? Kamba masala rahisi, na wao watu wawili, mmoja ashike ngazi kwa yuu na mmoja ashike kwa tini, wamweke tiatu yule mwanamke, takuwa hakupanda, hakushuka, wala hakuitupa, wala hakuatiki, hakuna talaka. Akaya yule kashika yuu na huyo kashika tini, wakainua ngazi wakamweka tiatu. Hakupanda, hakushuka, hakuitupa. Aliyapata wapi? Hiyo ni sampuli ya Furqan. Mola kukutia ilham, ukayatoa masala kama hayo. Wala hatuko mbali na kiswa cha Faluda na Pudini. Manake Ramadhani haikosekani, mashallah. Faluda na Pudini. Imamu Al-Imam Malik aliliwa na masala haya. Harun Rashidi, sura tumui wao, na yeye ni mfalme, hula yeye siku hiyo na mkewe. Akamwambia mkewe, Zubeda, kweli hii Faluda na Podini bora ni ipi? Zubeda kamba, Podini ni bora. Harun Rashidi kamba, la, Faluda ni bora. Zubeda kamba, la, Podini ni bora. Harun Rashidi kamba, la, Faluda ni bora. Yakaendelea masala kuvutana, mpaka Harun Rashidi kumwambia mkewe, Zubeda, ukitokubali kwa Faluda ni bora kushinda Podini, basi leo hutolala katika mamlaka yangu, hutolala katika ufalme wangu, na ukilala katika ufalme wangu, talaka, mekupa talaka, mekuata. Akamba, Apodini ni bora. Mwanamke meshikilia lile lile, kiwi kimemgia, ushindani umemuilia. Basi, akamba, basi na mimi nakwambia, ukiwa hutokubali kuwa Faluda ni bora kushinda Podini, wewe ni talik, nimekuata. Kiswa wakia hiku kimetuka. Kukaketiwa usiku umehungia. Haruni Rashidi sasa imemwilia fikra. Sasa huyu atalala wapi? Mamlaka ya Haruni Rashidi yalikuwa ni mamlaka yuwa halitui katika mamlaka yake. Likitwa huku huku limeze kutoka kwa ukubwa wa mamlaka yake. Alikuwa una mii kadha wa kadha. Iraki na mfano wake zote mezitawali. Hata kama atatoka katika mamlaka yake, atakwenda wapi? Atapanda chombo gani? Atalala wapi? Isikuwa katika mamlaka yake. Mamlaka yake na wilaya yake ilikuwa ni kubwa sana, katoshea, kawa haisi la kufanya. Hunenekana katoa askari kwenda kumuita Imamu Malik. Imamu Maliki kwa kuheshimu elimu akamwambia askari, nenda kamwambie, ikiwa aniita katika masala ya elimu, yeye aye, elimu huiliwa, si mimi nitoke nende kwake. La ni masala ya kisiasa, ya kiserikali, ahlan wa sahlan, takuya. Akaambiwa, la ni masala ya elimu. Akaambia, basi ndo wewe Harun Rashid. Akaya, haya kunani? Harun Rashidi kamwambia, tumeshindana na mke wangu. Mke wangu waona Podini ni bora, mimi naona Faluda ni bora, na nimemwambia ukitokubali kwa Faluda ni bora, basi wewe hutolala katika mamlaka yangu, na ukilala katika mamlaka yangu, wewe nimekuata, nimekupa talaka. Sasa atalala wapi huyu? Pale pale Imamu Malik alimwambia, masala ni rahisi. Si hunu siku mmoja, huwezi kukuvumilia usiku mmoja kwa mkosa? Akanambia, aa, naweza. Si usiku mmoja tu, naweza. Hata miwili, hata mitatu, tafanyani sasa? Akambea, hunu usiku mmoja tu. Nenda ukampeke msikitini alale. Wewe huna mamlaka ya msikiti. Msikiti ni wa Mungu.
Basi katukuliwa Zubeda, kalazwa msikitini, na msikiti ni wa Mwenyezi Mungu. Harun Rashidi hana mamlaka ya msikiti, wala hana wilaya ya msikiti. Wa anna almasajida lillahi, msikiti nda ibada ya Mwenyezi Mungu. Hakuna alomiliki msikiti. Hiyo ni sampuli ya Furqan. Ni nurun yakdhifuhu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kulubi ibadihi almuttaqin. Hutiwa katika nyoyo za waja wake wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba ni uongofu kwa watu, na ndani yake pana ufanuzi wa huu uongofu na Furqan. Kuweza kupambanua kitu, ukatoa hukumu, hata watu wakashangaa. Amezipata wapi huyu? Amezigundua wapi? Hii ni mifano. Na ndio tukawaona watu hutoa maneno, na watu wote wakayakubali na wakayaona ni sawa, kwa sababu ya Furqan walopoa na Mwenyezi Mungu. Furqan ya wenyewe ina hatu nini, ina balaa, ina uzito, lakini haina uzito kwa walofikiwa na Mwenyezi Mungu. Na kuafikiwa na Mwenyezi Mungu ni kufunga masombo. Ya Rabbi, mimi naelekea kwako, naisoma Qur'ani, nataka uongofu, unipenami bayinati minal huda, uniruzuku na mimi elimu ya Qur'ani, sio pupalako kwamba nitakusoma na mimi tasoma nipate Furqani. Sio, itakuwa sinia yako wala si makusudiwa yako, na haitakuwa ni rahisi kukipata kitu hiko, bali utapata hasara pengine, sababu umekosa ikhlas. Furqan yapatikana kwa takwa Allah, na ilmu yapatikana kwa takwa Allah, na kila ukitakacho kizuri utakipata kwa takwa Allah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatuwafikia na sisi kila ya kheri, aturuzuku takwa ya hakika, tumche Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, haki ya kumcha, nayo ni kule kumcha kwa sura tutakao kuweza, kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu na kuwekelea kwetu. Tuwekeleeni kwa Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, tutapata huda linnas. Qur'ani imeshuka Ramadhani yasomwa, kusoma tu hatuneni haitoshi, ina thawabu kama zilizozungumzwa nyuma. Tuisome, tuifahamu, tuifahamu, tuitumie katika tuyawezayo kuyatumia, tuwe na nia yetu ni njema. Mwenyezi Mungu atufundishe, atupe na Furqan tuweze kuisoma ala mukth, kwa utaratibu na huku tukifahamu. Watu wamepata elimu kwa harfu moja tu ya Qur'ani, na yatakuwa hayo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نمpaka tutakapokuonana tena tuzidi kueleza haya yalifungamana na hii Furqan, kwa sababu yana umuhimu wake, yana na uzito wake, ingawa hatotoka katika toleo dhamiria kuyaeleza kwa kila siku. والله ورسوله أعلم.